takuwa mnaivunja saumu yako. Mali yako ndani ya Ramadhani hakikisha unaifanya kwa ubora wa kiwango. Unamsaidia mtu alokuwa hajiwezi, hana futari, unamfanyia kila la wajibu ambalo Mwenyezi Mungu amehimiza kwa ubora wa kiwango, kwa sababu lipate ndani yake kuleta faida yako ya dini na dunia na akhira. Sasa ihsani ikiwa ni tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile, katika kuumba kwake, kila kitu amekiumba vizuri mpaka sisi wanadamu, na hakutuacha hivi hivi. Baada ya kutuumba tu katuleta katika hii dunia, alafu akatutumia watu waliosifika na sifa ya ihsani. Mitume wote lamma balagha shuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin. Alhukmu wal ilmu ni'matani ala al-anbiya'i jami'a. Ukisikia neema hizi mbili, elimu na hekima, ni neema ambazo wanapelekewa watu wote ambao ni manabii. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwisho akasema katika sura tu Yusuf, wakadhalika najzi almuhsinin. Na hivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wenye kufanya ihsani, na watu hao ni mitume na wengineo, wa mantabi'a bi ihsanihim ila yaumiddin. Hawa ni watu waliosifika kwa ihsani, kisha akawateremshia Mwenyezi Mungu kitabu, kitabu ambacho nacho kimesifika vile vile kwa jina la ihsani. Sikiliza Allah anasemaje. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathal. Allah nazzala ahsana alhadithi. Mwenyezi Mungu ameteremsha, kuwateremshia hao mitume kwa ajili yetu sisi, ahsana alhadithi, mazungumzo yaliokuwa ya ubora katika kiwango, Qur'anul Karim. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mtume wake kasifika na sifa hii ya ihsan. Sahaba walikuwa wanashangaa sana na tabia ya mtume, walikuwa wanaona ni flexible, kila mahali anafiki, na hii ni ihsani nayo. Ukimweka mahala popote bwana mtume katika kheri, unamwona mutafawiq. Kuna watu wana tabia nzito ngumu, lakini mtume anajua namna ya kuamiliana nao. Kuna watu ni watu wako kati na kati ya tabia, mtume anajua kuamiliana nao. Hii ni ihsan. Alikuja bedui siku moja akamwambia Muhammad, a'tini Muhammad, nipe. Mtume akatoa alichokuwa nacho akampa bedui. Alipokitizama kidogo akamwambia Muhammad, la ahsanta wala ajmalta wala jazaka Allahu khaira, hukufanya vyema wala vizuri wala Mungu hakupi khairi wewe Muhammad. Hiki ndio unanipa. Wapo watu wenye tabia kama hizo, na sisi tunakutana nao katika maisha yetu. Alikuja mwingine huko akagonga mlango, bibi Aisha akatoka akamuuliza, miskini, naomba chochote katika nyumba ya mtume. Bi Aisha akatafuta nyumbani kwake, hajapata isipokuwa habatu inab, zabibu moja tu, akaichukua kampa. Yule bwana akaitizama kisha akauliza, baitun nubuwa wa habatu inab, nyumba ya mtume nzima inatoa zabibu moja tu? Mtume gani wewe unatoa zabibu moja tu? Hapa ndo nilikuwa nipate mulku wa Sulaiman, ndo mnanipa hii moja kwa sababu aya zote zimeshuka kwenu nyinyi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha wake zake mambo makubwa. Sikiliza bibi Aisha alivyojibu, akamwambia, eh, mwenye kuomba we, ikiwa Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, siku ya kiyama iwe una mfano wa dharra, ile amali yako nzuri au mbaya utaiona. Sasa hiyo punje moja ya zabibu moja ina dharra ngapi? Ina dharra ni kama changarawe ya mchanga au sisimizi mdudu. Sasa ile moja zabibu unawezekana dharra ngapi wewe? Hilo ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad, nipe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amempa, kusema la ahsanta wala ajmalta wala jazaka Allahu khaira. Mtume hakukasirika, angalia ihsani. Kaondoka kimya kimya, akaingia nyumbani kwake, huko amemkamata huyu bwana muombaji. Sahaba walisikia wivu pale, walisikia ubaya, uchungu pale, wakamwambia, kwa nini anamwambia mtume wetu maneno kama haya, kiongozi wetu? Mtume akamwambia mwacheni. Kaingia nyumbani kwake, kachukua kampa mpaka bedui akaanza anacheka na furahi, akamuuliza, hal ahsantu ya arabi, je, nimefanya vyema?
akamwambia laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu khaira, sasa umefanya vyema, umefanya vizuri na Mungu akupe khairi. Akamwambia bedui hii haitoshi, inna fi qulubi ashabi shay'a, katika nyoyo za masahaba wangu kuna kitu, pale umesema neno halikuwafurahisha. Sasa kama ulivoniambia hapa, nitakupeleka pale nikuulize useme hayo tena, ufute lile jambo ulilofanya. Eh, kaambia niko tayari. Kamchukua mbele ya masahaba, akamuuliza sasa mbele ya watu, hal ahsantu ilaika ya arabi, nimefanya vyema? Bedwi akasema laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu khaira, umefanya vyema Muhammad. Mtume akawageukia wale akawaambia, mnajua mfano wangu mimi na hawa watu ni kama mfano wa ngamia na mwenye ngamia. Ngamia mtundu anatafutwa, anakimbia, bosi wa ngamia anamfukuza ngamia na ngamia anakimbia. Kila anapomkimbiza ngamia na kwa mbele, haitozidi isipokuwa huyu bwana kuchoka na ngamia kupotea zaidi. Lakini anatakiwa tafute mbinu, uchukue majani kidogo, amwimbie imbie kidogo, awe anambembeleza ngamia, atakuja mwenyewe, alafu atamtia kamba, atakuwa naye. Sasa na mimi na hawa watu ndio hivyo hivyo, nanyi fanyeni kama ninavyofanya mimi. Huyu ningekuwa mimi mkali, ningekuwa simpati tena, lakini kamchukua kisiasa na mambo. Ndio maana Mtume kaambiwa katika Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kilima cha hasani, wal mau'izati al hasana, hasana ihsani, hiyo kila unapopata neno hasan ni ihsani tunayozungumzia. Ud'u ila sabili rabbika, walinganie watu katika njia ya Mola wako, bil hikma ay bil aql, kwa hekima, akili, tumia akili. Akili ni mamdu, asokuwa na akili anachekesha mbele ya watu, anakirihisha. Juha siku moja anapita mitaani, amempoteza ngamia wake. Sasa lakini huko anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Watu wanauliza mbona unashukuru? Anasema ngamia wangu kapotea. Sasa si ni msiba huwa unashukuru? Anasema nashukuru kwa sababu ningekuwa juu ya mgongo wake tungekuwa tumepotea sote pamoja. Angalia akili. Sasa anazunguka anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Sema inna lillahi, umepoteza kipando chako transport. Nasema la, lau kuntu ala dhahriha, ningekuwa juu ya kipando hicho tungepotea wote, bora amepotea peke yake. Sasa ukiambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikma, akili lazima iwepo, wal mau'izati alhasana, na maneno mazuri, ndio hekima na siasa ya Mtume alivyokuwa. Sasa alikuwepo bedui mmoja, na mabedui mara nyingi ndio watu walikuwa watu wazito wazito, kuhimilika inakuwa vigumu. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Zahir, bedui sahaba wa Mtume. Watu walikuwa wanashindwa kuamiliana naye, lakini mtukufu wa daraja bwana Mtume, kwa kuwa ihsani imejaa, alikuwa anajua kuamiliana naye. Siku miongoni mwa siku Zahir alipokuja katika kikao ile cha Mtume saa salam, pale pale sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamwona Mtume namna ile anavyocheka naye na kuamiliana naye, coordination ipo, insijamu tam bainahu wa bainan nabi. Watu nasha, hey, Mtume anaweza kuongea na huyu? Unajua kuna baadhi ya watu no, wewe unaweza kuongea naye yule akacheka? Sisi tunamwona stone face diamond, lakini kwake yeye anakuwa laini, Mtume alivyokuwa. Ndio maana Allah anasemaje, walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Hivi Mtume anaweza kuamiliana na huyu? Ihsani imemfanya anaweza kuamiliana na kila mmoja. Basi ihsani ya kuzungumza, mkewe Sayyidina Muhammad bibi Aisha akatoa hadithi mpaka akafika katika hadithi ya Ummu Zara. Ummu Zara anasema mume wangu ni mwenye tabia nzuri, mkarimu, anachinjia wageni wake, na ukija wewe utapata wasaa mzuri. Anampenda mkewe mapenzi makubwa, chakula chake ni kizuri. Na hata siku moja ikafikia wakati, basi kukatokea matatizo, akaachana na mkewe. Bwana Mtume akafurahia sana hadithi zote mpaka mwisho, akamwambia Aisha, unajua hadithi yako very interesting, na mimi kwako wewe mfano wangu kama baba Zari kwa mama Zari, ninavyokupenda, ninavyokumiliki, ninavyokuweka, ninavyokutreat. Aisha, ni ule mfano wa Ummu Zari ulionitajia,
isipokuwa umuzari ikamuacha mkewe, lakini mimi sitokuacha yule Aisha. Tizama hiyo, anampa ile manake, anamuondoshia usije ukafikiria siku moja nitakupa talaka, mimi sitokuacha. Huyo kamwacha mkewe, lakini sitofanya ewe Aisha. Yani kiasi gani mtu anatakiwa ihsani nyumbani kwake? Sisi je, ni bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakati wa fathi Makka, wana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasalimiana na watu, kila mmoja anataka kumuona kwa mara ya kwanza bwana Mtume. Huko anatoka kizere wa Mungu, anakata njia, Mtume anamuona kwa mbali, anasema mwacheni bibi huyo aje kwangu kwanza. Kawaacha hawa wote mabwana wakubwa, kenda kwa kizere yule. Alikuwa na kilemba kichali akikitandika, yule mama akakaa, anasema fatahaddatha ilaiha saa, Mtume akasema naye kwa muda wa saa nzima. Bibi Aisha pembeni anatizama, ni nani yule anayekaa na mume wangu akaongea saa nzima? Baada ya kumaliza, Mtume anakuja nyumbani, anauliza na Bibi Aisha, man kanat hadhihi allati kanat tukallimuka ya rasul Allah, huyo alikuwa akisema nawe nani? Maswali hayo sisi tunaulizwa, umesimama na mwanamke yule, nani yule? Sasa angalia Mtume sasa na yeye anauliza, nani yule alikuwa akisema naye? Akamwambia tilka sahibatu Khadija. Aka explain yule ni shoga yake Khadija. Wewe umeonekana na mwanamke yule, nani alikuwa umesimama naye? Mwanamke wewe unataka kujua kila kitu, wallahi utakwenda kwenu. Lakini Mtume ali explain, akaeleza yule ni shoga yake Khadija. Tafukaulizwa swali la pili, madha kunta tuhadithuha, ulikuwa unasema naye kitu gani? Ungekwambia na hilo pia unataka kujua, mangapi tunataka kujua? Mtume akamwambia kunna natadhakkaru tilka alayyam alkhawali, tulikuwa tunakumbuka masiku hayo yaliyopita ya mimi na Khadija, masiku makubwa hayo. Sasa mara nyingine maswali ukiuliza yanaweza kukuumiza zaidi. Sasa hili lilimuumiza Bibi Aisha, kwamba tulikuwa tunakumbuka masiku ghali yaliyopita, tulikuwa tunaishi na Khadija. Falaqad aasha an-nabiyyu ma'a Khadijata aishatan radiyatan la tasma'u fiha. Basi Mtume sala salama akamwambia Khadija, namkumbuka huyo shoga yake, alikuwa akija mara kwa mara, basi ananikumbusha yale mambo yaliyopita enzi hizo za mimi na Khadija. Bibi Aisha kaghadhibika, kahamaki, bado namtaja tu, alikuwa ni mwanamke hata meno hana. Mungu amekuletea leo? Kaambia wallahi, Mtume naye explain bado, wallahi Mungu hajanipa kuliko yeye, aliniamini akanisupport akanifanyia. Kilima cha ihsani ndicho kinachotoka katika mdomo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina nahnu min sunnati nabiyina Muhammad, tuko wapi sisi katika sunna hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Basi ikhwata al-iman, Mtume anaamiliana na huyu bwana kuliko mtu yoyote mwingine, kwa sababu ihsani imeingia katika baitun nubuwa, nuru ya Islam. Alafu tizama, ihsani haitakiwi tu iwepo katika matendo tu, mambo mengi ndani yake yanatakiwa ihsan, mpaka katika maamkizi yetu tumeambiwa, wa idha huyitum bitahiyya fahayyu bi ahsana minha au rudduha, ukipita salamu, assalamu alaykum wa alaykum assalam, assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ukiambiwa ile moja assalamu alaykum, kurudisha kwa uzuri zaidi alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno yetu yawe ni ahsan, hata katika mazungumzo ya kawaida na kuyasikiliza tunatakiwa tuwe ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bali utashangaa mpaka wakati wa kujadiliana sisi Waislamu, hapa ndipo palipokuwa na kazi kubwa. Allah anasema wajadilhum billati hiya ahsan jidal, ikiwa tumeambiwa tujadiliane na Wakristo ahlul kitab kwa wema, kwa ihsan, kwa ubora wa kiwango, vipi mjadala wetu wa sisi kwa sisi?